Deus Kaseke. Kusie Sabon and Okaluzolon Sita. Lilepo Maccabi chapa kibao mpira kwenda ndani aliko Carlos Protes na baada ya mchezoni bao la kwanza Congo DR afanye nini Juma Kaseja trick shot ambayo ameifanya Mayele Kalala Fiston inanyanyua sehemu ya mashabiki wa Congo DR ambao wamesema hapa na chapa achapa achapa we Siabari nzuri sana kwa nahodha Agri Morris ambaye anaagwa leo. Si habari nzuri sana kwa Tanzania. Lakini habari njema kwa Florai Benge na jeshi lake kwamba Congo DR wakiwa Tanzania wakiwa Benjamin Mkapa super short. Nimekueleza namna ambavyo uwanja umeloa na unaanza kuona madhara ambayo amekutana nayo Juma Kaseja. Kati shot inapigwa anajiandaa kurudi akutana na utelezo akateleza na shot ikaenda moja kwa moja kambani. Mpira mzuri sana ambao ameupiga Mayele Kalala Fiston toka alipokuwa hii sasa kwa sana kwa Maccabi imekwama Shomari Salum mpata mwendo Ditram Nchimbi mwaga cross Ayub Liyanto safari mbele walinzi wawili wa DR Congo na kunyanyua furaha kwa Tanzania akitoa zawadi ya mapinduzi kule Zanzibar watu wanatetema wakuchinja wanachinja wakushangilia wanashangilia mwendo mkali wa Duma mabafu makubwa ya Duma cross majanga na anaiweka kimiani asijua cha kufanya mlinzi wa DR Congo akaona hewala Tanzania wamerudi tena kazi nzuri ya Ditram Adrian Nchimbi first touch pira unakaa kwenye nafasi anapiga cross nzuri sana ambayo Yublianga anaganda hewani kwa sekunde kadhaa na kukomesha mpira kimiani miongoni mwa mabadiliko mazuri na hesabu nzuri ambayo alifanya mwalimu Etienne Iragije.